Uhali gani shabiki wangu, karibu tena kwenye channel yangu ya Fima Love Media. Kama wewe ni muhepi mgeni hapa, usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ndipo uweze kupata video zangu kila wakati ambapo nazikuwa nazi-upload. Kama wewe ni mwenyeji, karibu sana, comment, like na kushare video hii. Pia kumbuka kuitazama video hii hadi tamati. Kumbuka hapa ndipo kituo cha habari motomoto za wasanii wote Afrika nzima na Afrika mashabiki kila wakati ambapo zinatukia. Haya, leo hii tunaenda kumuongelea Rayvanny, na kumekuwa na hizi habari kwenye mitandao ya kijamii zinasema kwamba Rayvanny na Fahima wanatarajia mtoto wa pili. Kumbuka kwamba Fahima ni mzazi wa mwenza Rayvanny ambao walikuwa machana kwa muda mrefu na wameweza kurudiana hivi majuzi. Na dalili zinavyoonyesha ni kwamba Fahima anatarajia mtoto wa pili na Rayvanny. Aya shabiki wangu, hii ni baada ya yale mazungumzo baina ya Fahima na Nandi pale kwenye ukurasa wa Instagram ulionyesha kwamba nikana kwamba Fahima anatarajia mtoto wa pili na mzazi mwenza Rayvanny. Katika mazungumzo yao pale Instagram, Fahima aliposti, ukumbuke kwamba leo ni siri ya kuzaliwa ya Fahima, na Fahima aliweza kuposti picha yake huku mashabiki wakimtakia heri ya kuzaliwa. Miongoni mwa mashabiki waliomtakia heri ya kuzaliwa ni Nandi, msanii wa Kibongo Flava kutoka kule nchini Tanzania. Na haya ndiyo maneno Nandi aliyoyasema: happy birthday mama kijacho. Alafu Fahima aliweza kumujibu, hata ninaona haibu bwana. Kwa hivyo inaonekana kwamba Fahima hakuweza kukataa kwamba yeye si mama kijacho. Na kama tunavyojua, wakati mtu anaitwa mama kijacho ni wakati ambapo kwa kweli labda anatarajia mtoto. Aya, pia maoni haya yanaendelea kusindikizwa na kuongezea zaidi. Hii baada ya Fahima kuweza kuposti mtoto mwingine pale ana sura nzuri sana na akasema ni wakati sasa. Inamaanisha ni kwamba ni wakati labda anafaa muongeze mtoto wa pili, ama kwa kweli tayari ana mimba na anatamtarajia mtoto wa pili na mzazi mwenza. Shabiki wangu, sijui ni yapi ambayo umeona. Ningependa uweze kutoa maoni yako hapo kwa comment section pale kwa kurasa zangu za Instagram. Mfuatilie kwa jina